Kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema wakihamasisha wananchi kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini kujikusanya tarehe 27 mwezi wa 7 2020 kwa ajili ya kumpokea kiongozi mmoja wa chama hicho anayetarajiwa kurejea nchini kama wanavyoelezana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kurejea nchini kwa Mtanzania yoyote ni haki yake, na ni kwa sababu nchi yetu iko salama sana kwa maisha ya Watanzania na wageni wote wale wanaotembelea nchi yetu. Jeshi la polisi tumefuatilia Tanzania nzima kuona kama kwenye vituo vyetu vya polisi kuna taarifa au notice ambayo imefikishwa kwa ajili ya kujulisha kusanyiko hilo wanalotarajia kufanya tarehe 27 mwezi wa 7 2020, lakini hakuna kitu kama hicho. Jeshi la polisi tunatoa wito kwa wale wote ambao wanaendelea kuhamasisha ili kukusanyika tarehe hiyo 27, wajue wanakwenda kinyume cha sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa sababu sheria inaeleza wazi unavyoitisha mkusanyiko la aina hilo ufuate taratibu zipi. Aidha, tumeona pia kwenye mitandao hiyo ya kijamii kwa baadhi ya wanaojiita viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini wakihamasishana kwamba tarehe 27 mwezi wa 7 2020 wagome kuingia madarasani, lakini pia waandamane kwa kile walichokiita kwamba ni kuilazimisha bodi ya mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu kurejea masharti kati ya serikali na wanafunzi wanaonufaika na mikopo wanayopewa na serikali. Wakati jeshi la polisi linaendelea kufuatilia wanaosambaza ujumbe huo, tunatoa wito kwa hao wanafunzi wahakikishe kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu. Kama kweli jambo hilo lipo, wafuate sheria, kanuni na miongozo ya vyuo vikuu vya kutatua migogoro badala ya kufuata taratibu ambazo hazina baraka za kisheria za nchi yetu. Aidha, watambue kwamba jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi kwa yeyote yule atakayevunja sheria za nchi. Pia ifahamike, hivi sasa taifa letu tunalo jambo kubwa moja tu tunaloendelea nalo hivi sasa, la kuomboleza kifo cha mpendwa wetu rais wa serikali ya awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na jeshi la polisi halitarajii, na wala wananchi wa Tanzania, hawatarajii mtu yoyote yule kukosa busara katika kipindi hiki na kuanzisha mambo mengine ambayo yako kinyume na sheria. Lakini pia nitoe wito kwa wale viongozi ambao kila mara wanania ovu ya kuchafua taswira nzuri ya nchi yetu kwa kuitisha mkusanyiko na maandamano ambayo hayafuati sheria, ili vyombo vya dola vikiingilia kati waonekane kwamba uhuru wa wananchi unaminywa. Tutoe wito waache nia hizo ovu, kwa sababu sheria itachukuliwa kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kila mmoja afuate sheria, na chombo chochote cha dola hakimfuati mtu yoyote yule ambaye anayetekeleza sheria, bali yule anayevunja sheria. Asanteni sana kwa kunisikiliza.